taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia. Ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar imezitaka taasisi hizo kuwa na mipango mizuri ya kuwasaidia watu wasio na uwezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuzingatia vyakula ambavyo havitakuwa na athari kwa afya ya mlaji. Hadia Kombo anatutaarifu zaidi. Mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar Ahmed Khalid Abdullah ameeleza hayo wakati akizungumza na wawakilishi wa asasi za kiraia huko katika ukumbi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ. Vuga amesema kuwasaidia watu wasio na uwezo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kutajenga imani na huruma kwa jamii na kuunganisha, jambo ambalo ndio lengo kuu la serikali. Tuwe makini jamani, tunapotoa vyakula ama misaada yetu kwa ujumla kwa jamii, tuhakikishe kwamba misaada hii ina hali ya kiafya ya kutumika kwa wale ambao tunakwenda kuwasaidia. Kama ni unga, uwe ni unga kweli ambao unafaa kumpa mlaji na akala bila tatizo lolote la kiafya. Baadhi ya watendaji wa asasi hizo wamesema watahakikisha msaada wanayoitoa itakidhi malengo ya uhitaji wa binadamu. Kujua kwamba vijiji gani maskini zaidi, ili sisi tunapenda tuwape wale wahitaji. Na itakuwa vizuri madam tumeshapata baadhi ya taasisi zinaenda maeneo gani, na sisi tutaangalia yale maeneo ambayo yatokayoachwa. Tutapendekeza sana kwenda yale maeneo ambayo taasisi hazijenda, ni kama kawaida yetu. Baada tu ya Ramadhani, yani baada ya sikukuu tu, tutakuwa na programu kubwa ya ugawaji wa charahani zisizopungua 80 kwa mayatima. Tunao mayatima ambao wanajipatia mafunzo, na hao ni katika mayatima ambao tayari washakuwa wameshajipatia mafunzo. Ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar imekuwa na kawaida ya kukutana na asasi za kiraia kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kupanga mikakati ya kuhakikisha sadaka za Ramadhani zinazotolewa na asasi hizo zinawafikia watu wenye uhitaji. Mimi ni Hadia Kombo wa ZBC. Asante sana Hadia Kombo kwa taarifa hiyo. Wizara ya Elimu na